mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. And that is why this program is very dear to my administration. We're going to work together, as I have said, with our county government to make sure that this program of affordable and social housing becomes a reality. Hii mradi ambayo tuko nayo hapa, pia kutakuwa na mambo mengi ambayo yatahusishwa hapa ndani. Tumesema kama serikali ya Kenya hatutakuwa na mradi ambao is not climate smart and is not climate change compliant. Hii mradi itakuwa na green spaces, tutahakikisha kwamba yale mambo yote yanayohitajika ili makao haya yaweze kutoshelesha mahitaji ya watakao nunua manyumba hapa itafuatwa. Tumesema vile vile huyu contractor atafanya